Kwa mujibu wa ripoti ya nadhani Benki ya Dunia inaitwa The State of the Business nadhani ya mwaka jana, ambayo iliangazia mashirika kama 76,000 katika ulimwengu mzima, na kati yao katika nchi 91 duniani. Lakini ripoti ile ilibainisha kwamba robo tatu ya nchi hizo zina mashirika yanayofanya biashara au uwekezaji nje ya nchi zingine. Kwa hiyo kauli mbiu mliokuja nayo mwaka huu na mnayotaka kuizungumza hapa ni kauli mbiu muhimu sana katika kuleta maendeleo na makuzi ya uchumi wetu ndani ya Tanzania. Kwa upande wa Afrika, nchi zinazoongoza katika kufanya biashara nje ya nchi yao pamoja na Angola, Botswana, Mauritius, ambazo zote tupo nazo katika ukanda wetu wa SADC, na sisi ni wana SADC. Kwa hiyo nasi tukiingia kwenye mkumbo huo tutakuwa tunakwenda nao pamoja. Kwa hiyo kauli mbiu hii mlioichagua nadhani ni kauli mbiu sahihi kujadiliwa katika kikao hiki. Nami niwatie moyo, mjadili kwa mapana, msikilize uzoefu, mtoe maoni yenu, afu baadaye huko tuje sasa na strategy ya tunakwenda vipi tunapoamua kuvuka. Kwa wale waliovuka watatuongoza, lakini lazima tuwe na mkakati tunakwenda vipi. Lakini pamoja na hayo, ni vizuri kukumbuka kwa uwekezaji nje ya nchi utakuwa na maana zaidi iwapo wananchi wetu watakuwa na uhusiano na ufanisi wa mashirika haya ndani ya nchi. Yaani tuoneshe tija kwanza ndani. Tunaposema CRDB wamevuka, CRDB wako vizuri sana ndani. Pamoja na NMB na wenyewe wakivuka wako vizuri. Na mabenki mengine yakivuka yako vizuri. Mashirika mengine yale ambayo yako vizuri ndani yakiongeza wigo nje, basi tunayapa nguvu kubwa kwenda huko. Kwa wananchi waridhike kwamba hili shirika limekwenda kufanya biashara nchi jirani, lakini linafanya vizuri ndani kwanza, alafu linakwenda nchi jirani. Sasa pia vile kwa mujibu wa ile ripoti niliyoisoma hapa ya Benki ya Dunia, inasema kwamba baadhi ya nchi ambazo mashirika yake yanachangia hadi asilimia 30 ya pato ghafi la nchi zao, ni yale ambayo yanafanya kazi ndani lakini yanafanya kazi nje, asilimia 30 ya mapato ghafi ya nchi zao. Sasa nilipoiona hii nikasoma na ripoti ya msajili wa hazina, mashirika yangu Tanzania yananichangia 1% ya pato ghafi la ndani. Sasa kama Mtanzania jipime basi, angalau tungekuwa tunachangia 10%, 11%. Tukasema wale kwa sababu wamekwenda na nje wanachangia 30%, lakini sisi tuko 8, 10, 11, lakini 30 na 1% kama Mtanzania sijui unajisikiaje. Kama success yuko upande wako au ni believer wa twende tu yaendavyo. Kama ni believer kwamba lazima tushinde, lazima tukue, lazima tuendelee, basi hapa ni pa kuangalia vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi labda niseme, wakati wenzetu wanatembea hawa wa 30%, kwa wao ni jambo la kawaida na wanatembea. Sasa sisi wajibu wetu ni kukimbia kuwafukuzia angalau na sisi tuende kwenye mwendo wanaokwenda wao. Lakini kabla kwenda kwao kutembea, sisi lazima tukimbie tuwafukuzie. Tuwakute tutembee nao. Sasa tunapozungumzia kuongeza ufanisi na tija, lengo letu tufikie huko. Niseme pia kwamba pamoja na kujadiliana kuhusu kuzitafuta fursa zilizoko nje, naomba pia mjadiliane namna mashirika yetu yatakavyoweza kuchangia sekta binafsi kuyafikia masoko ya kimataifa. Imetolewa mifano hapa, kuna mashirika ya biashara, kuna mashirika ya huduma. Ya huduma mfano mzuri Muhimbili, kwamba wanavuka si kwa kwenda
kwa ndege na mameli na kuvuka kweli mipaka, lakini wanatoa nje wanaleta ndani, wamevuka kinyume nyume, badili ya kwenda kina wanawachukua wanawaleta. Na shirika jingine ambalo limetajwa hapa. Sasa kuna mashirika ambayo wanaweza wakafanya kazi hapa hapa ndani kuboresha mashirika mengine yaweze kufanya uzalishaji mzuri zaidi. Tuchukulie shirika kama TBS. TBS wakiwa makini sana, makini sana kusimamia viwango vya uzalishaji wa ndani na kuwafanya wazalishaji wa ndani waweze kufikia, kuwasaidia kufikia viwango vya kimataifa, watakuwa wametoa mchango mkubwa sana. Mchango wa kwanza ni kuzuia wale wa nje wanaotuletea bidhaa za viwango vya chini visiingie huku ndani. TBS wawe makini na wawazuie. Wawazuie wasilete bidhaa za viwango vya chini kwa sababu wa kwetu wamefikia viwango vya kimataifa. Lakini shirika lolote jingine ambalo linashughulikia masoko sasa ni kuwapa njia, TanTrade mko hapo. Ni kuwapa njia hao waliofikia viwango vya kimataifa. Wanakwendaje sasa kwenye masoko ya nje? Na huko nako ni kuvuka na kufanya kwenda nje. Lakini pia TRA kwa mfano, wakifanya kazi yao vizuri sana, kuwafanya wawekezaji wanaotoka nje kuja ndani walipe viwango ambavyo havileti malalamiko na hakuna kuchukua mashine za watu, hakuna sijui kukusanya nini, hakuna kubambika, mambo yanakwenda kama yanavyotakiwa kwenda systematic, tutavuta wawekezaji wengi sana waje ndani kwa sababu tax administration yetu itakuwa imekaa vizuri sana. Lakini vile vile TRA wakiwasaidia wa ndani wakue vizuri na waweze kufanya biashara na kureplace wa nje anayekuja kufanya biashara ndogo ndani ambao Tanzania anafanya, watakuwa wametusaidia na wenyewe sana kukuza biashara ndani yetu, lakini kukuza mapato yetu. Kwa hiyo mambo ya kuvuka mipaka, kuna wale wanaokwenda, lakini kuna ambao wanafanya mambo hapa ndani, lakini wanawafanya aidha wa nje wasije na vitu vya uongo au walete vitu ambavyo vitaweza kushindana na vile vinavyozaliwa ndani kwetu. Na soko la bidhaa hizo na kwenda linakwenda kukaa vizuri. Kwa hiyo ni mawazo yangu, zungumzeni na muone mtafanya vipi kuboresha, au serikali ifanye vipi, tusaidiane kuboresha mashirika ya huduma na yenyewe yasimame vizuri. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba kauli mbiu hii ambayo mmekuja nayo muipe maana pana zaidi, ili pamoja na mashirika ya kibiashara mjadili pia nafasi ya mashirika yasiyo ya kibiashara ambayo yana jukumu muhimu la kuwezesha au tuseme wenye enabling role kwa sekta binafsi au mashirika mengine kufanya vizuri ndani ya Tanzania. Swala la pili nalotaka kuzungumza leo ni matokeo ya mageuzi yanayoendelea. Yamesemwa hapa. Kwa nini tumekuja na hili la kuongeza tija, na pamoja na fikra tu kwamba mashirika hayafanyi vizuri, lakini tuna agizo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwamba serikali iimarishe mashirika ya umma ili yaweze kuendelea kutoa michango katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ni kufanyia kazi eneo hilo, na ndio maana nilipohutubia bunge kwa mara ya kwanza nililizungumza hili. Lakini Kitila amesema pia, nilipokuwa kule Kenya nilitamka, wakati unasema na mimi nikamalizia na kwenda kuifungua nchi. Ni kweli nilitamka. Kwa hiyo ni kufanyia kazi maeneo hayo. Sasa matokeo kwa wale waliothubutu kuingia kwenye huu mfumo wa mageuzi, matokeo yameanza kuonekana. Tulipokuwa hapa mwaka jana, STAMICO tuliwapa zawadi hapa mwaka jana. Mwaka jana. Kwa wa kwanza STAMICO tumewaona. STAMICO mnawajua walivyokuwa kisuasua, walivyokuwa kazi haziendi, lakini wamebadilika. Wameweza kuongeza mapato kutoka shilingi bilioni moja
0.36 mwaka 18-19 na sasa wana bilioni 85 mwaka 23-24. Kwa imetoka kuwa shirika la hasara na sasa wanatoa gawio serikalini. Mwaka jana na mwaka huu tumepokea bilioni 9 kutoka Stamico. Sasa mageuzi haya yamekuwa na mchango mkubwa pia katika kuwawezesha wachimbaji wadogo, kwa sababu mashirika tunafanyia reform, hata wachimbaji wadogo nao wamekwenda kwenye reform, na sasa wachimbaji wadogo wanachangia 40% kwenye mapato ya madini kutoka kule chini walikokuwa, au kutoka kuonekana kwamba hawa ni walanguzi tu, tunafukuzana nao kama tahao, wanavusha dhahabu, wanafanyaje, lakini tumeweka kwenye mfumo mzuri na kusimamiwa na Stamico, sasa wanachangia 40% kwenye mapato ya madini. Lakini TADB imesemwa vizuri hapa, benki yetu ya kilimo ilikuwa inasuasua, haiendi, tumeiongezea mtaji kidogo, sasa na yenyewe imefanya kazi nzuri sana. Imeweza kufanya faida na kwa sasa takwimu nilizoziona kabla kodi imeweza kuongeza mapato fikia shilingi bilioni 11.88 kutoka bilioni 11.88 mwaka 21, na sasa wako kwenye bilioni 18.78 mwaka 2023, ongezeko la 58%, si haba. Lakini tumesikia story ya TCB, Mihayo, na yeye TCB mnaijua wote. Mara ya mwisho nimekwenda shule ya TCB walikuwa wanaonesha maonesho ya jasiriamali. Ni wale wadogo wadogo sana. Na aliyekuwa kidogo ni mwenye kiwanda cha kushona nguo. Ndio huyo amekuwa kidogo. Lakini wametoka kule mpaka sasa hivi ametuambia story yao, wamefanya vizuri. Ni matokeo ya zile adjustments na mabadiliko na kutaka kuingia kwenye mabadiliko. Sasa ndugu zangu wenye viti na watendaji, mageuzi yaliyofanyika pia yameongeza kujiamini ndani ya mashirika ya umma na kuongeza ubunifu kwa watendaji. Kama alivyosema msajili wa hazina kwamba kikaa nao watendaji wote wanaonesha nia ya kubadilika. Tatizo labda uwezo, mahitaji, wana vikwazo vidogo vidogo ambapo tukipata taarifa ya msajili wa hazina tutavifanyia kazi, turekebishe na wote tuwaweke kwenye line ya kuweza kubadilika na kuweza kuleta tija kwenye mashirika yao. Tuchukulie mfano wa TPDC. Kutokana na dhamira ya dhati ya kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali zao, kwa mara ya kwanza kwenye historia yake TPDC imeweza kuongeza hisa zake kwenye mkataba wa gawanaji mapato wa kitalu cha gesi asilia cha Mnazi Bay kutoka 20% hadi 40%. Lakini huko nyuma tunaimba tu, tuna 20% bwana. Serikali ina 20%. Tuna 20%. Yanayoendelea hatuna habari nayo, tumekaa tu tuna 20%. Lakini wamekukuruka wana 40%. Hatua hii sio tu imeongeza umiliki wa Watanzania kwenye mradi huu, bali pia itakutuhakikishia kiwango kikubwa zaidi cha faida kutokana na uwekezaji huo ambao tumeufanya. Zaidi ya hapo, kwa sasa TPDC haitegemei serikali kuu kulipa mishahara wala watumishi wake, inajisimamia yenyewe. Before ulikuwa ni mzigo wa serikali. Na ndio yale ninayosema, kwa nini kila siku tuchukue serikalini? Wakati mashirika tumetengenezwa tuzalishe, tujitegemee, tusimame. Basi angalau kwa hatua ya kwanza jitegemee tu kama TPDC. Lipa mishahara yako, lipa gharama zako, utakuwa polepole utafika pahali uweze kufanya faida kubwa na utoe gawio serikalini. Mfano mwingine ambao nataka kutoa na nimeusoma tu jana, Tazama. Ambao Tazama kwa miaka mingi mpaka tulisahau kwamba serikali ya Tanzania ina mradi unaitwa Tazama, tulisahau. Yanakwenda yaendavyo tu huko na sisi tuko kimya tunaangalia. Lakini mwaka huu wametoa gawio bilioni 4.5, karibu bilioni 5, lakini angalau wameanza kutoa gawio. Kwa mabadiliko haya yanatupa mwanga, angalau tunaona mwanga mbele yetu. Kwa upande mwingine, mfano mwingine,
Tumeshuhudia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, ili waweze kusambaza maji Tanga yote, wameweza kunini kutoa hati fungani bondi ambayo imewapa fedha nyingi, watu wamenunua, hivyo wamekusanya pesa ya kutosha bilioni 58.72 inayokwenda kusambaza maji Tanga. Wakifanya biashara ya maji, watu wakitumia na kulipa, basi wanahisa watapata magawio yao huko. Kwa hayo ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni. Lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiachukie. Tuendane nayo polepole kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda. Nimekuwa nikisema wakati mwingine tunaogopa mageuzi kwa hofu tu. Haya mambo ya kufuta mashirika, kuchanganya mashirika, yameleta kelele nyingi sana. Unayemgusa waziri, shirika langu hili, kwa mfano NDC. NDC jamani, nadhani toka mimi naanza kazi 77 naisikia NDC. Na wakati ule nadhani kwa inafanya kazi nzuri sana. Mabetri yetu yale ya kijani kwa weupe na yakumbuka, yalikuwa yanaitwa National. Ehe. Mbali ya mabetri hayo, wakati huo kuna sijui na ilile la mipira ya magari, kwa inaitwa nini? General Tire. Yalikuwa yanazalisha angalau. Lakini kuanzia pale General Tire ndio mfu kafa kabisa, kwa hiyo tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini NDC hujui yupo, hujui kafa. Kila mradi wake sufuri. Sijui alikuwa na mradi wa bonde gani, sufuri. Sijui ana mradi gani, hamna. Sijui ana chuma Liganga Mchuchuma, hakuna. Hao najiuliza, hasa huyu anafanya nini? Lakini ilipokuja pendekezo huu sasa aondoshwe, wizara imeandika mabarua kila pahali, NDC yetu haiwezi kufutwa. Sasa inawezekana kabisa malengo yaliyowekewa hii kitu yalikuwa mazuri. Sasa inawezekana aidha yamepitwa na wakati yarekebishwe, au haina kazi. Kazi zimechukuliwa na private sector. Kuna mappp huko, idara ya PPP inachukua kazi ya NDC. Kwa hiyo kufutwa kunajenga hofu, au kuchanganywa kunajenga hofu. Lakini wakati mwingine ni hofu zisizo na ulazima. Kwa mfano, tuchukulie mashirika ambayo yamechanganywa. Mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Tanzania Plant Health Pesticides Authority, TPHPA. Hii iliundwa kufuatia kuunganishwa iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya ukanda wa kitropiki na kitengo cha huduma za afya ya mimea vimechanganywa. Sababu vyote vilikuwa vinafanya almost kazi hiyo hiyo, na hakuna shirika ambalo lilikuwa linaleta faida. Kwa hiyo imechanganywa. Kuchanganywa kwake sasa, lile shirika lililoundwa, lilolisoma mwanzo, TPHPA, limeiwezesha Tanzania kupata certificate za international standards. Kwa sababu gani? Wote malengo yote yamekusanywa, wamefanya kazi moja, wamejidirect kwenye ule mrengo ambao walitakiwa kufanyia kazi. Sasa Tanzania ina viwango vya ubora vya kimataifa, ambavyo kupata ubora huu wa kimataifa umenyanyua Tanzania kama nchi, lakini pia kazi zetu sasa zinakwenda kutambuliwa kimataifa. Masoko hayatatukimbia ya kimataifa. Lakini zaidi ya hayo, wameweza kukusanya pesa na wanatoa gawio serikalini. Kwa hiyo hii ndio faida ya kuchanganya ya wale ambao hawafanyi vizuri
pengine malengo yao kuna duplication, pengine malengo yamepitwa na wakati, tunawachanganya ili waende vizuri. Au wakati mwingine kufuta pia. Sio vibaya kama uliundwa huko nyuma, haiwi mtu jamani, anazaliwa, anakuwa, anatumika, anatumika we mpaka anakuwa basi, Mungu anasema tena huyu basi anamchukua, si ndio? Sasa itakuwa shirika tuloliunda wenyewe. Shirika tuloliunda wenyewe kama alifanyi vizuri basi liondoke tu. Hatuwezi kwenda kulinda nafasi za watu na mashirika haya hayazalishi, hayana tija, haiwezekani. Madhumuni yetu, mashirika yetu yafanye kazi, na ni madhumuni ya dunia nzima. Tuna mashirika ya manchi mengine hapa, chungu mzima yapo kwetu hapa. Yanachukua matenda, yanajenga, yanafanya biashara, yanakusanya, yanapeleka kwao huko. Sisi mashirika yetu ya hapa ndani, tunawapa nafasi wale, wabebe pesa zetu, wapeleke kwao, sisi tunaangalia tu. Kwa nadhani wakati umefika wakubadilika na tubadilike kweli kweli. Sa mifano hii niliyoitoa ni mafanikio tuliyopata katika kipindi kifupi tu tulichosema tubadilike, ukilinganisha na kipindi kirefu tunakotoka na mashirika haya hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tukiendana na mageuzi haya tunayoyasema, mashirika mengi yatabadilika. Lakini pia Tanzania itakuwa na tija kwenye mashirika yake. Msajili wa hazina ulisema habari ya mafunzo. Labda moja katika mageuzi ni mafunzo kwa masio tunawatoa private sector kuleta mawazo mapya kwenye akili, lakini mnasema ili tuwape mafunzo ili wajue utendaji wa ndani ya serikali. Lakini msije mkawafunga na bureaucracy ya serikali. Lakini kwa upande wa pili, kwa yale maeneo ambayo yanapata watu kutoka private sector, na wenyewe wapewe mafunzo kukubali kupokea kutoka private sector. Tunakuwa too rigid, tunawafelisha, hatuwapi fursa, hatuwafungulii. Tunasema huyu mbona alikuwa anafanya vizuri kule, tumemletea huko, mbona shirika liko vile vile? Ni kwa sababu aliyowakuta viongozi wake wenziwe hawampi nafasi kufanya mambo yake. Kila anapotaka kujikurupusha, sio hivyo, ni hivi, sio hivyo, ni hivi, ile ile bureaucracy ya serikali inaendelea. Kwa hiyo tunao watu wa private sector, tukiwaleta kwenye public sector tuwapokee, na wanaowapokea wajue kwamba wameletwa kwa madhumuni gani. Wasiwe wao ndo making, lakini wafanye kazi, wapewe support na mashirika yaende vizuri. Jambo la tatu ni mbele tuendako. Mbele tuendako, nataka kuzungumzia swala zima la mashirika kuwekeza vizuri kwenye maeneo ya kimkakati. Eneo moja la kimkakati ni food security. Nikiwa kwenye ziara Morogoro, nilifungua kiwanda cha Mkulazi Bigiri cha NSSF wakishirikiana na magereza. Hawa waliwekeza kimkakati, lakini wameweza kufanikiwa baada ya mageuzi kadhaa. Huko mwanzo waliuchukua umradi, sijui Mkulazi 1, Mkulazi 2, wakaenda wakarudi wakasema Mkulazi 2 hatuiwezi, pesa yake ni nyingi, tutaconcentrate na Mkulazi 1. Mkulazi 1 wakashirikiana na magereza ndio walotoa eneo, lakini NSSF ikaingia kwenye mageuzi, ikajipanga vizuri, ikatafuta kijana mahiri anayeweza kufanya hiyo kazi. Wamekwenda juzi, nimekwenda kuwazindua. Hongereni sana NSSF. Kwa nini naita eneo la kimkakati? Mnajua kwamba nadhani ilikuwa mwaka huu mwanzo wa mwaka, April, nadhani March, April, May, tulikuwa na kishindo kikubwa cha sukari. Lakini eneo hili lote limeshikwa na private sector, ambao wale sawa wanatekeleza sera za serikali, lakini mikakati ya kwao wenyewe. Numbers wanazijua wenyewe. Sasa unaweza ukawa na shortage ya kitu na usiwe na la kufanya. Kwa hiyo tulichofanya kutoka kwenye ile shortage ni kuagiza nje ya wao, tukajaza sukari kwenye nchi
tukaweza kumsaidia mnyonge. Bei ya sukari ikashuka na sukari ikasambaa ndani ya nchi. Lakini kile kimeudhi wenzetu, kwa tuna kesi nao sasa. Wanatupandisha, wakitushusha, kwa nini mlifanya hivi? Sasa unajiuliza, umwekezaji kama Tanzania, hivi kweli alipenda mjomba wake kule kijijini akanunua sukari kwa 6,000 kwa kilo? Kweli 6,000 kwa kilo? 8,000 kwa kilo? Kwa kuangalia tu faida ya kiwanda chake, kwa kuangalia interest yake. Lakini that's private sector. Imeitwa sekta binafsi, kwa ubinafsi unakuwa mkubwa sana. Lakini tukiwa na wawekezaji mashirika ya umma kama huyu, na ningependa, kulikuwa kuna Mkulazi A ambayo imewashinda, nikamwambia Masha, mshomba Masha kwa nikamwambia tafuta wenzio, nendeni mkawekeze kule. Na ni eneo ambalo Wizara ya Viwanda nadhani linatafuta mwekezaji, na Kitila wanamtafuta mwekezaji wa nje aje awekeze pale. Nikamwambia Masha, hapana, tafuta mashirika wenzio mnaofanya faida, changeni mje kuwekeza hapa kwa faida ya taifa. Tukipata mikiki ya private sector, sukari ya mashirika ya umma inayozalishwa na mashirika ya umma inakwenda kutoka, inatufaa. Wananchi wanapata sukari, hatupati shida ambayo tumeipata mwaka jana. Wala kunakuwa hakuna yale makesi ya kupelekana na kuzuiana. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya kimkakati, na huo ni mfano mmoja. Kwa mnaweza mkashirikiana baadhi ya mashirika, mkaangalia maeneo ya kimkakati, mkaweza kuwekeza na taifa likabaki salama. Eneo jingine tuna mkakati wa uzalishaji wa fedha za kigeni ili taifa libaki salama. Ule mkakati nao umesema maeneo kadhaa ambayo yanaweza yakaekezwa na tukapata fedha kwa haraka, na tukapata fedha vizuri. Kwa mashirika pia someni mkakati ule, muone wapi mnaweza mkashirikiana, mkawekeza kwa kushirikiana, na tukaweza kugenerate fedha za kigeni kwa haraka, na taifa letu likabaki salama. Kima eneo mengine ni ya huduma, kama mifano iliyotoka hapa, mashirika mnaweza mkashirikiana, mkawekeza kwenye huduma, na taifa likabaki kuwa salama. Kuna eneo jingine ambalo serikali tuna hisa kwenye mashirika ambayo aidha ni hisa kubwa au hisa ndogo. Lakini kwa nilichokiona katika kipindi hiki nilichokaa na kudili karibu na mashirika, kwamba wale wenye hisa ndogo za serikali, they are performing better. Sababu intervention ya serikali ni ndogo. Wale wenzetu wenye hisa kubwa ndio wanarani yale mashirika, na sisi tunasubiri kupokea gawio. Lakini kule ambako serikali either 100% ni kwetu au tuna hisa nyingi, performance bado iko chini sana. Kwa kuona kwamba shirika la umma ni shamba la bibi. Shirika la umma liende liendavo. Mradi limetoa ajira kwa Watanzania, basi tuendeni hivyo hivyo. Haitakiwi hivyo. Lakini scenario ya pili ni pale ambapo pengine serikali na watu wengine tuna share sawa kwa sawa. Sasa nilikuwa najiuliza wakati mwingine, hivi kuna haja ya serikali kuwa na share sawa kwa sawa kwenye shirika linalofanya biashara? Wakati mwingine tunakuwa na ukwasi mkubwa kweli kweli kwenye serikali, lakini fedha imejifunga kwenye mashirika ambayo tuna share kubwa au tuko sawa kwa sawa. Najiuliza, kwa nini tusiuze hizo share, watu wakafanya biashara, sisi tukabakia na chache, tukapata magawio yetu, tukapunguza headache ya kurani au mashirika, tukapunguza headache ya serikali kuwajibika kuyarani hayo mashirika. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine, msajili, naomba mlitizame. Kama kuna mashirika ya aina hayo, tuna share sawa kwa sawa, lakini ukiangalia faida tunayopata sio kubwa kivile, basi tuuze tu share zetu, tuwape wenzetu wenye uwezo wa kuendesha mashirika waendeshe, si tujichukulie kodi zetu, si tuwabane vizuri. Sababu mashirika yenye share sawa kwa sawa yanafika pale yanafanya makosa, tunaona aibu kuyawajibisha, kwa sababu na sisi tumo. Tena unaambiwa mheshimiwa hili, lakini wamefanya hivi, lakini hapa na sisi tuna share humu. Sasa adhabu yote itakayotoka hapa na sisi inatubana. Sasa tutoke huko.
ili itupe wasawa kubana watu wafanye vizuri, serikali ipate, taifa lipate. Wasia wangu kwenu, pamoja na kwamba nimesema mshirikiane, muwekeze, fanye mabadiliko muende vizuri, lakini tufanye baada ya kufanya utafiti wa kutosha. Tufanye utafiti wa kutosha, halafu tuamue kuwekeza. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna mashirika kwa utashi tu wa kisiasa pengine wameingiza fedha pahali ambazo hizo fedha hazirudi. Hazirudi. Na sina kigugumizi kusema, nalisema ili mara ya pili, sio mara ya tatu. Mfano wangu mkubwa ni kama Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ilivyofunguliwa, ilikuwa kila mtu Ubungo Plaza, Ubungo Plaza. Mikutano yote tunaswagwa humo, tunawekwa na nini. Sasa hivi nani anatumia Ubungo Plaza? Benjamin Mkapa Tower. Ebu msajili wa hazina wafanyie tu wao masio, wakaingie kwenye lile jumba, waone linavyotumiwa lile jumba. Hata pale lilipokuwa jipya, lile jumba halikuwa kikujaa. Maduka mawili matatu ya nguo, sijui saluni, sijui bakery, sijui kitu gani, halikuwa kikujaa. Kwa hiyo nendeni katizameni. Sasa uwekezaji kama ule, au mfano mbaya wa Mchomba alipowekeza kwenye Mkulazi One, limradi likubwa hilo, na Muza Mchomba hukuwa na visibility study, ilikuwepo mheshimiwa. Hukuona kwamba mradi mkubwa, unajua, lakini ndio ilikuwa wakati ule. Naambia sasa wakati ule kama kitu hakikupi faida, unawekeza tu kwa sababu wakati ule. Haiwezekani. Nikamwambia Mchomba, hata mimi nikikuita, kikwambia wekeza pale ukiona pana hasara, naambia mheshimiwa pale kuna hasara, usiingie. Kwa hiyo muwekeze mkiwa mna hakika pesa inayoingizwa itarudi. Private sector. Mtu wa private sector akiweka shilingi yake, ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi moja itamrudishia shilingi tatu. Na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi tatu. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha, hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka. Madude yako hapo. Ni ghost investment. Zipo tu. Kwa hiyo, mi natoa mifano, simlaumu mtu. Natoa mifano, muone fedha ya wananchi iliko kwenda kutumbukizwa na kwamba hairudishi. Lakini sishie hapo kwamba ndo yale yapo tu hairudishi. Yafanywe sasa, yafanye kazi, yarudishwe. Hamyawezi, wapeni private sector wayatumie, wauzieni, turudishe pesa yetu, wayatumie wao. Sisi tunayatumia ya nini sasa? Hatuna uwezo wa kuyatumia. Ya uzeni, wapeni private sector, si turudishe pesa yetu, tufanyie mengine ambayo serikali inataka kufanya. Lireli, bado lirefu ilo, tunataka bado fedha. Mkitukopesha si serikali tuweke relini, tutawashukuru kuliko kile mlicho kifanya pale. Utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Nataka niwape hadithi hapa. Miaka ya, nadhani kwa miaka ya 90, 2000 mwanzo, kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini katika marafiki wale, tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, moja asema, bwana, mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni mbili mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni mbili mfukoni. Mimi kila Ijumaa bwana natoka na milioni mbili mfukoni. Sasa Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni mbili mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma. Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana. Inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Sasa utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma.
lazima mashirika, bwana mkubwa na msajili wa hazina, yasimamieni hata kama ni schoolmates, sijui classmates, nani, urafiki uwe kwenye success na sio kwenye kubomoa. Naomba sana. Kwa hiyo hilo sitaki kulisemea sana, lakini lipo na lisimamiwe. Jengine ambalo limeleta utata kidogo serikalini ni uwepo wa kitu kinaitwa Sovereign Wealth Fund. Lakini sisi kwenye sheria ile ya msajili wa hazina tumeipa jina jingine. Kuna mambo mengi ambayo hayajaeleweka na itabidi tunaosimamia ile sheria, mheshimiwa waziri na msajili wa hazina na wengine, mtoe ufafanuzi mzuri ili lieleweke. Wengine wanaona kama mbona hazina ya pili inaanzishwa. Unaanzishwa mfuko mwingine wa hazina. Mfuko unaenda kumpa nguvu sana msajili wa hazina. Atakuwa hashikiki huyu, habebeki. Itakuwa hivi. Lakini nchi nyingi duniani zina Sovereign Wealth Fund. Na hiyo pesa si kwa ajili yetu tuliopo leo. Ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Tunawajengea msingi, tunawajengea capital. Hata kama tutatumia sasa, lakini itatumika tukijua kwamba inatumika kama uwekezaji, na ule uwekezaji utalipa na unakuza huu mfuko kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja. Ni kujenga capital ya baadaye ya nchi. Na ndio maana ikaitwa Sovereign Wealth Fund. Kwa hili nalo, kama linahitaji sheria ya peke yake, isiwe ndani ya sheria msajili wa hazina, itajwe kwenye msajili wa hazina sheria, lakini iundiwe sheria ya peke yake, na hiyo fund tuende tukaiunde na tuanze kuchanga huko. Hiyo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunawekeza, tutaitumia, tuwekeze, lakini kwa kugenerate capital ya taifa hili. Uko mbele mambo ya kutegemea mpaka mtu atoke nje ndo aje kuwekeza, mpaka mtu sijui jambo kidogo mpaka tupate tuanze kujenga utajiri wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo msajili wa hazina, mheshimiwa waziri, hilo jambo litizameni vizuri. Kama kuna nchi zimefanya vizuri, na najua kuna nchi zimefanya vizuri, kasomeni, walikeni waje watupe lecture, watuambie wanafanya vipi, wanaitumia vipi. Lakini ni jambo la muhimu sana kuwa na kitu cha aina hii. Kwa mashirika, huu ndio mfuko ambao mtatakiwa kuuchangia sana, sababu mkitupa sisi hazina, Mwigulu akizipata tu anajua hapo nina deni gani, barabara ya Kasulu sijui wapi, anaziweka. Lakini mkichangia kwenye mfuko huu, hii pesa inakwenda kubaki, na kama itawekezwa, itawekezwa kwa kurudishwa, kwa kufanya faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu tena upande wenu. Hii pesa inatupa uhakika wa kesho yetu, kesho ya watoto wetu. Mimi na nyinyi tukishakuwa hatufai tumekaa huko, angalau hawatatutukana wale vijana wanaokuja, kwamba hii midingi bwana imekaa hapa imekuangua, hakuna walichokiacha. Lakini watasema bwana, kama tumekufa, Mungu awasamee tu, awape malazi ya heri huko waliko, wametuachia kitu bwana, nchi inakwenda vizuri. Ni kwa ajili hiyo, ni kuwa na uhakika wa kesho yetu, na sio kwa ajili ya. Nikihitimisha, tuendako, tuna miaka 25 tunayoifikiria leo kupitia dira ya taifa, Vision Train huko, sio kama 50 au ngapi, nategemea wananchi watatuambia vipi, lakini tunaandika dira mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mashirika, nataka mshiriki kutoa maoni yenu kwenye dira hii. Mnaangalia mashirika ya umma ndani ya nchi hii ya aina gani? Mtoe maoni yenu na tuweze kuweka kule, ili yoyote anayekuja, dira ile ni kama msahafu wa nchi yetu. Anayekuja lazima afuate dira inasemaje na yeye atekeleze. Atakayekuja na yake, wananchi watamsuta, dira yetu haifanyi hivi. Mfano mdogo, nilipofanya Royal Tour, wenzangu ndani ya chama, sijui Wasira alikuwemo kwenye kundi lile, wakaniuliza, hicho ni kitu gani sasa? Unaacha ofisi unakwenda kuwa mcheza sinema huko?
hayuko kwenye ilani ya uchaguzi. Nikainama dakika tunkambia, UDOM pia haikuwa kwenye ilani ya uchaguzi, sile pale. Sinafanya kazi kwa ni meibomoa. Kwa na isenema angu nocheza italeta manufaa, na haiko kwenye ilani ya uchaguzi kwa, lakini italeta manufaa ndani ya nchi. Kwa hiyo dira ni msahafu, hata hivyo, hata kama mtu atakuja na innovation zake, lakini kikubwa atakuwa nafata dira. Kwa hiyo weke ni mchango wenu humo, tuone. Nikihitimisha ndugu zangu, ningependa kusisitiza kwamba safari yetu ya mageuzi kwenye mashirika ya umma inaendelea. Hili si jambo ambalo tutasema tukifika mwaka fulani mageuzi basi. Mageuzi ni continuous. Ni continuous process. Ni transformation, sio change. Change unaweza ukaifanya mara moja tu. Kwa na hali hii, ukabadisha hali hii, umeshabadilisha. Lakini hii tunayofanya ni transformation. Transformation ni continuous, inakwenda, haishi. Jinsi ulimwengu unavyobadilika na sisi tunabadilika hivyo hivyo. Teknolojia zinavyokuja mpya na sisi tuna embrace teknolojia zinazokuja, tunabadilika hivyo hivyo. Mitindo mipya ya kazi ikija na sisi tunaingia nayo. Kwa ni transformation ya nchi yetu, lakini na taifa letu.